Huenda hii ikawa ni zaidi ya idadi ya miaka ya hukumu gerezani uliowahi kuisikia mtu akihukumiwa. Huko nchini Uturuki, mwendesha mashtaka wa jiji la Istanbul amemtuhumu Meya Ekrem İmamoğlu kwa makosa yapatao 142 ya ufisadi, ambayo kifungo chake jela ni kuanzia miaka 828 hadi 2352. Hii ni TriGen Media. Taarifa kutoka vyombo vya habari nchini Uturuki zinasema kuwa Meya Ekrem İmamoğlu anachukuliwa kuwa mpinzani mkuu wa kisiasa wa Recep Tayyip Erdogan, ambapo yupo mahabusu tangu mwezi Machi mwaka huu akikabiliwa na tuhuma nzito za rushwa. Hata hivyo, kutokana na uchunguzi wa miezi 8 sasa, ni kwamba mwendesha mashtaka Aki Gürek ameelezea kuwa washukiwa hao wapatao 105 walikuwa kizuiliwa na walianzisha shirika kubwa la uhalifu wa kimitandao wa rushwa na utapeli wa pesa nchini humo. Kwa jicho la baadhi ya watu, wanaona kuwa huenda kesi hii ina maslahi ya kisiasa ndani yake. Labda İmamoğlu ni mgombea wa urais kupitia chama cha CHP katika uchaguzi mkuu wa urais ujao wa mwaka 2028. İmamoğlu, mchanganuo wa makosa yake umekaa hivi: anakabiliwa na makosa 12 ya hongo, 7 ya utakatishaji fedha kutokana na mapato na makosa mengine 7 ya ulaghai dhidi ya taasisi za mashirika ya umma, ambapo makosa hayo hukumu yake ni miaka 2430. Kiongozi huyo anayeshitakiwa anatokea chama cha upinzani cha Republican People's Party CHP, ambapo yeye na chama chake wamekanusha makosa hayo yote na wanamnyoshea kidole Rais Recep Tayyip Erdogan kwamba anasimamia mpango huo wa kesi ili kumshushia hadhi na umaarufu wake wa kuwania urais. Mwezi Machi mwaka huu yalizuka maandamano makubwa nchini humo, ambapo mamia ya watu walikamatwa. Tangu wakati huo, kiongozi huyo amekuwa akishikiliwa katika gereza la Marmara, nje kidogo tu ya mji wa Istanbul. Kutokana na kiongozi huyo kuhusisha kesi hiyo na kile kinachoendelea kama kumhujumu kisiasa, lakini kwa upande wake mamlaka za Uturuki zimekanusha madai hayo kwamba mahakama haiwezi kutumika kisiasa. Hata hivyo, Meya İmamoğlu anakabiliwa na kikwazo kingine cha taaluma ili aweze kuwania urais, kwani inadaiwa kuwa aligushi cheti cha masomo yake ya chuo kikuu, hivyo kuendelea kumpunguzia sifa za kuwania urais katika uchaguzi huo ujao wa mwaka 2028. Hii ni TriGen Media.